tulivyokutajia awali, kaunti ya Nairobi ni mwenyeji wa kongamano hili ambalo limeleta pamoja viongozi kutoka bara zima la Afrika kujadili athari ambazo zinatokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mwanahabari Chris Gesiri alipata fursa ya kuzungumza na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Tumsikize. Jambo la kwanza ni kujua kwamba mazingira haisafishi kwa sababu ya wageni. Alafu turudi kuchafua. Tulipata changamoto kubwa kwa sababu ya idadi ya wale ambao wanafanya kazi ya mazingira. Kwanza ilikuwa watu waliandikwa kazi zamani sana ni wazee na ni wachache. Kwa mfano hapa Embakasi Central, environmental officers utapata ni watatu peke yake. Watatu ndio wale wanafaa kufagia, kukuta takataka na hawatoshi. Na ndio maana tumewaandika na tunazidi kukamilisha kuandika vijana kutoka kila ward, vijana 3,500 ambao watafanya pamoja na wale wako kwa county. Tumeongeza equipment, juzi nimezindua lori 27, kuna zingine 27 refuse compactors ambazo tumenunua kwa county, na pia kuna wale contractors 60 ambao tumewapatia nafasi ya kukota takataka kusafisha. Ile tahimiza watu wa Nairobi ni tuache mambo ya illegal dumping ama kutupa takataka kiholela. Sisi tumeka bins na tunazidi kuongeza kuweka pipa, na sasa ukishikwa na hiyo itakuwa ni kosa kubwa. MCS wamekuwa wanaangalia finance bill ambayo imeweka hata fine kama tumetengeneza mahali uko na duka yako, uko na kibanda lako na kuna uchafu hapo mbele, wewe utaulizwa kwa nini uko na hiyo uchafu hapo na utapigwa fine. Kwa sababu pia kila mtu lazima achunge kwake. Unajua juzi nilikuwa kahawa na kuna mama anauza, akaniuliza mbona hapa kuna matunda ni kuna uchafu haijasafishwa na ni duka yake naenda ametupa. Unajua, so sio tusonge kutoka haki yetu, tuanze kusema pia wajibu wetu ni gani. Unajua governor hawezi kuja aokote takataka kila mahali. Pia wewe kila mtu akisafisha kwake, na sisi tuchukue tupeleke kwenye pipa lile letu kule Dandora, tutakuwa tumesaidiana. Pia tunazindua kwa sababu tumeshapeana kandarasi waste to energy project kule Dandora dump site. Imezungumziwa kwa miaka nenda miaka rudi. Imezungumziwa, haijafanywa, haijatekelezwa. Tumeshapeana contract kwa China National Electric, kuna wale wameenda kotini kidogo but itaisha, ili ile takataka ambayo tunazoa inatupatia kawi. Waste to energy 45 megawatts ya stima ambayo inawasha Nairobi itakuwa inatoka pale. Umesikia MCS wamezungumza ile matatu meka mitaani kuhakikisha kuna usalama. Hayo mataa yote yatalipiwa through waste to energy project kupitia takataka ambayo tunatoa kwa manyumba yetu. So hapo ndio tuko na tunaendelea namna hiyo. Tuko na rapid response unit ya storm and drainage sorting. Na tunafanya pia na wizara kwa sababu ya meteorological department pamoja na disaster management. Tumemap out zile hotspot zote Nairobi ambapo tayari kuna wana flooding. So vile tumefanya, tutaanza public campaign ili tuhamasishe wananchi ya kuwa area hii huwa na hii shida, msitupe takataka, lakini pia sisi tuandike vijana ili tuweze kuclear kwa sababu elino ikija isitupate off guard, ndio watu wajue. Because ni ile takataka tunatupa ndio na block drainage. Drainage haiji block. Ama mtu amejenga mali ya fai. Kama umejenga juu ya drainage, umeka kibanda yako hapo, tutaitoa. Ameuliza pale gavana, jukumu lako ni gani katika kustawi